Senior Dave TV. Nani? Yes. Yes. Habari yako Senior Dave? Niambie. Anani nimekuja kwako nikiomba usaidizi. Usaidizi gani? Ingia, ingia hapa. Usaidizi, yani unasema unataka usaidizi. Yes. Yeah, Senior Dave. You know what happened after kubishana mabishana yangu na bwanangu. Nimekuja nikiomba tu usaidizi. Nikitaka turudiane pamoja, tukue pamoja. Yani, imekuwa some issues, mimi sinyede. Nauliza swali moja, nani amekueleza ofisi yangu penye uko? Mimi nimekuja tu, nimefanya. Nani amekueleza? Nimefanya kuulizia. Umeuliza nani? Abana, kaa hapo, umeuliza nani? Nimefanya tu kuuliza. Umeuliza nani? Nimefanya tu kuuliza watu hapa nje. So nani amekwambia na kuanga na ofisi hii area? Bosi anafanya chive kwanza. Hebu kwanza muangalie. Kuna kitu umebeba? Eh? Yeah? Hakuna. Alisua? Yeah. Ukaruka hapo nione. Hakuna kitu. Uja hapa madam, unasemanga hivyo alafu mnabeba acid hapa. Kuna kitu umebeba? Hakuna kitu nimebeba. Ulibeba simu nyingine? After kukunyang'anya ile. Kwani uko na pesa mingi aje? Nilifanya tu kusaidiwa. Kwa sababu hakuna kitu umebeba? Hakuna kitu nimebeba. Elekti utamuangalia? Deva, hakuna kitu nimebeba. Hakuna. Sit down here then. Yes. What's your name? I'm Mama Lucy. Okay. Unataka nikusaidie aje? Mimi nilikuwa nataka tu unisaidie turudiane na bwanangu. Like hiyo ni kitu yenye haijafanyika tena. Na it's to a situation yenye nafikanga unajipata. How do you meet your husband? Bwanangu alinipata, yani ni officer, nilimpata anajua tu alinipata mali nilikuwa nafanya kazi, tukajuana na yeye, tukakaa na yeye, tukapata watoto. Ulikuwa unafanya kazi gani by then? Nilikuwa nafanya kazi ya hotel. Sasa akanipata. Nilipata kwa simu ulikuwa unafanya kazi ya club. Sioge ukweli, siwache kukua mtu wa kuongea uongo. Why are you lying? Why don't you talk the truth? Sidanganyi. Ulikuwa unafanya kazi gani? Hotel. Okay. So, wakati mulipatana na bwanako, ulimpenda ama ulimlike? Yan, nilimlike na nikalove, nikampenda pia. Atukakaa naye. Uwezi kaa na mtu 15 years dakika mwisho mwachane. Ni ngumu. Sasa hiyo mlikuwa bado kichwi? Okay, that's great. Unajua wakati unasema
unasema ya kwamba mlichuana na bwanako kitabu na furahia. Lakini ningetaka nikuulize swali moja. Ilifika wapi akaanza kukubo? Chenye niliona inanibo yani yes ako busy kwa kazi ile kitu ya kwanza tena mwingine ni pasta akikuja anaenda mali kwingi kwingi tu inakuwa atulie kwa nyumba mimi bado yani ako anaweza msikia kwa kuhubiri kama kwa na huko anaenda ku support children's home anarudi tena ndio huyo ameenda kuombea watu hospitali yeye ndio huyo bado ako makanisani sasa dakika kidogo ndio amerudi kazi sasa mimi nikaboeka na nikaboeka kukaa peke yangu swali so, yani bwanako nataka kutuambia kwamba ile kitu ilikuuma sana ni kuona akona children's home anaenda kutembelea watoto akakuuma pia kuona anaenda kupulichia watu ambao wanahitaji Mungu pia akakuuma kwa sababu anafanya kazi ya uaskari na anatumwa different counties yeah. Yes. After that evil mind ilikuja kwa mind yako ilikuonyesha ufanye nini? I don't lie. I'm asking, umechiti na wanaume wangapi? Since then, kwa sababu kama ni ukweli na I think 15 years sio ni miaka mingi sana na maybe ni kitu alianza mapema ama alianza juzi kufanya hivyo. Ukienda kwake bado alikuwa karao? So it means that hiyo kitu ulianza mapema. Ni kweli? Hapana. Ulianza when? Hiyo si kitu nimekuwa nikifanya na hiyo ni kitu ilinipata. Yaani siwezi elezea mimi. Hiyo ni si tabia nimekuwa nikifanya. Si tabia nimekuwa nikifanya. Hiyo ni kitu ilinipata tu. Yaani is like tena naweza sema ilikujanga tu. It's a brother. Nikujangaje? Yani nilijipata tu tuseme ilikujanga hivi. Sasa after kuenda anakaa sana bila kukuja. Sasa mimi nikapatana na brother yake anaitwa Hamos. Tukajaribu kuongea. Nikamwelezea my situation. Sasa yeye akajaribu kunielezea pia. Akaniambia is like venye anakuanga. Sasa mimi nikaenda tu najua bado mimi yani mimi bado tu already mimi ni mwanamke na lazima ni feel kukaa na bwana na uwezi kosa ku miss bwana kwa mimi nikajipata tu a situation lazima kitu kingine na tena naweza penda tu turudiane na yeye tu naweza penda turudiane na yeye sana. Okay, umesema ya kwamba wewe ni mwanamke na lazima utake kukaa na bwana. Kwani bwanako akienda kazi anakanga muda gani? Ya miaka ngapi ama miezi gapi? Mimi hata sijaipata time ya kushinda yani kufurahia tu nikikaa naye. Reason tuseme kama amepigwa transfer ameenda mahali. Tuseme amekaa kitu miezi mbili tatu before arudi ndio huyo ameenda kwa makanisa kidogo kidogo amerudi ameenda wapi? Makesi sasa. Nikajipata tu. Na wakati nilikuwa niliwapata pale mliko mnaenda wapi? Sasa alikuwa hiyo siku alikuwa off. Sasa tulikuwa tunaenda out. Ni wanawake wangapi saa hii wanapelekwa na mabwana zao out? Na unasema akikuja haku anapata time yako swali. Hiyo siku ni siku yenye alikuwa anakuja. So yeye akikuja off ndiye anakupelekanga vacation. Ni kweli? Na unasema hananga time yako. Ni kweli? Ongea tu usinyamaze ndio tuweze kuelewana na tuweze kujua nini tutafanya uweze kupata amani ama tujaribu kuleta bwanako back. Lakini mimi napenda tu turudiane naye tule watoto pamoja. Juu ni ngumu sana kukaa peke yako. Kuliendaje after niliacha mumeenda naye? Niliona ulimemfuata. Mimi alichukua motorbike akaenda nayo. Mimi sasa mimi na nikamfuata. After that sasa akasema kwa gate mimi nisiingie.
Sasa wenye walikuwa kwa geto wakasema nimeambiwa nisiingie. Mhm. Mm. Na nguo umetoa wapi kwa sababu naona umebadilisha manguo? Nilikuwa nimeenda, nilikuwa na pesa yenye nilikuwa nimewekewa kwa simu, nilikuwa nimesave. Yenye nikitumia yenye ninachokuwa na save. Sasa nikanunua manguo zingine juu sikuwa zina zingine. Mhm. Mm. Hizo zingine ukaacha wapi? Hizo zingine tu niliacha kwa rafiki yangu. Mhm. Mm. Okay. Naweza taka tuweze kutusamalizia. What triggers you kajipata umeingia kwa relationship ya brother yake Amos? Ilianzaje? Who started to chokoza mwingine? Sasa mimi Amos ni rafiki yangu, ile kwenye ni brother yake, bado ni rafiki yangu sana. Mm-hmm. Na tulikuwa tunaongea sana. Amos anafanya kazi gani? Amos anafanya kazi ya anafanya kazi ya walimu. Mhm. Mm, tuna ku drive. Ku drive kwa na duty. Mhm. Mhm. Mm. Okay. So brother yake ni mwalimu na anaendesha duty. Mhm. Na ni mwalimu wa secondary ama primary? Ni secondary. Mm, secondary. Mhm. Na ndio ifike pahali pa kutaka ku date Amos. Nani alianza kuchokoza mwingine? Sasa Amos ni yeye tu ndo alinielezea story. Na mimi sikuwa naye. Yaani yeye ndo alinielezea story. Na mimi sasa juu mimi nilikuwa na hamu ya kuwa na huyo bwana nikajipata to that situation. Na simpati, nikijaribu kumtafuta simpati. Amos sasa. Nasema nilikuwa na hamu ya kukaa na bwana. Uh-huh. Na juu hakuwa karibu. Uh-huh. Nikajipata tu a station of kuwa na Amos na nikapata alikuja kwako ama ni ulienda kwake? Tulipatana mahali. Mhm. Mhm. Sasa tukafika tu na stand off tukaenda kwake. Mkaenda kwake. Mhm. Sasa hiyo bibi yake alikuwa wapi ukienda kwake? Bibi yake? Mhm. Bibi yake anaendanga job. Ukaenda kwake. Mhm. Na mkaanza ku date kutoka hapo. Mhm. Mhm. Na huyu Amos sasa ikuja kwako? Kwa huyu sasa brother yake mkubwa? Eh, ashai kuja kwa brother yake. Kama brother yake hayuko? Mm. Na akikuja anaambia soja aje? Sasa nikiambia soja mfungulie, si anajua already ni brother yake, haizi kosa kumfungulia. Na kama ameenda, kama anajua kwa anaenda kwa brother yake, haizi kosa kumfungulia. Mhm. Mm. Okay. Na anakuja analala huko? Amerara mara kama ngapi hivi? 3 days. Nilipata pia ya kwamba uko na mimba. Mimba ni ya nani? Ni Amos ama ni ya ni ya bwanangu. Oh, ni ya your husband. Yeah. How sure are you? Ni yake. Why? Mimi ndo najua ni yake. Can you explain to us how comes una see sio ya Amos na unasikia ukisema Amos unafanya anga mapenzi na yeye? Si ya Amos, ni ya bwanangu. Mhm. Mm. Okay. The other question is nilipata ya kwamba you with the Amos umechukua documents za your husband. How it started mpaka ikafikia pahali penye unaitikia kuchukua vitu za bwanako unapeana? Hakuna mwenye alichukua vitu zake. Yani tuseme sikuwa na hiyo maidi ya kuchukua vitu zake mimi. Mhm. Mhm. Na sikuchukua vitu zake. Yani yani nini? Vitu zake yani ziko na tu yani Amos alichukua. Mm-hmm. Nilichukua nikapea Amos. Mhm. Mm. Ulipea Amos. Ulichukua nini na nini? Na ulifunguaje saduku ya bwanako? Ni kufuja mlifuja ama ulienda tu ukaifungua tu na funguo? What happened? Kwa sababu I think hawa wazee
ambao wako na familia, sometimes they like hiding their things in a safe box. Tulivunja. So wako na alikuwa na pahali anaekanga vitu zake. So mkaenda mkafuja, mlifuja na nani? And what was the purpose ya ile tunaweza sema the purpose ya kuchukua vitu zake? Ni kuuza, mlikuwa mnauza ama alikuwa anapeleka wapi? Hakuna. Nilikuwa namwekea. Ulikuwa namwekea? Mm. Ulikuwa unaekea bwanako. Mm. Ukifuja pale. Mm. After kumwekea ukapea Amos. For what benefit? Nitamchukulia. Mm? Nitazichukua. Mm. Mm. Are you sure utachukua? Nitamchukulia. Your parent ama wazazi wa bwanako wanajua ya kwamba mna dating na Amos? Hapana. Na umekuwa ukienda nyumbani mnapatana na Amos wazazi wakiwa? Na Amos sasa ukienda si lazima uonyeshe. Si anajua sana kama Amos ni brother yake. Hawezi fikiria sana hivyo na kitu kama hiyo. Na huyu Amos hai mumedate kwa muda gani? Since bwanako amekuja kujua leo. Miezi tano. 5 months. Mm. How sure are you? Tumedate miezi tano. Mm-hmm. Na kwa hii miezi tano, bwanako ameenda job outside aje? Siku kama ngapi ama miezi ngapi? Akaingia anashindanga kuenda. Mm-hmm. Mm. Akikuja akikaa sana anakaa wiki ngapi ama miezi ngapi? Akienda ama akiwa kwa nyumba. Wakati amekuja sasa ka holiday. Hata kaingi sana. Hata kaa aje na mara kwa kanisa, mara kwa wapi. Atuliangi. Mm-hmm. Mm, leo wako wapi? Leo wako na mikutano. Kesho ameenda mahali fulani. So you mean huyu Amos anatulianga kwake? Kama unataka kumaliza aje. Time mko na Amos ndio mingi kuliko time mko na your husband. Eh? Yeah? Na mimba unasema ni ya Amos. Ni ya bwanako. Fanya aje? Let me give you this chance. Ongeresha bwanako kwa TV. Najua ataona hii video. Mwongeresha. Chani jaribu pia kumpigia kuje muonge. Mwongeresha, mwongeresha. Tukijaribu kumtafuta. My husband, nakupenda sana. Napenda tu urudi. Kama nilikukosea, naomba msamaha. Naweza penda tu kuje, tuongee pamoja, tujadiliane. Na hatuwezi kaa hiyo miaka yote. Kama hatuwezi, yani tuachane dakika ya mwisho. Naweza penda tu nikuone tena. Turudi tuongee, tule watoto pamoja na familia iendelee. Mhm. Mm. Okay. Do you have your husband number? Lakini alini block. Mr. Director, unaweza kumbuka pahali ulikuwa umeandika? Ati niangalie pale YouTube. Sasa niangalie uniambie. So my guys, kama unaandika kazi kwa simu ya kazi. Mhm.
Hello, sir. Yes, senior Amo, senior Dave. Yes. Hey, Jambo. Yes, unaongea na senior David. Nimeona ulisave namba yangu. Thank you very much. Yes, sir. Okay, nilikuwa nauliza kama kuna vile tunaweza onana niko studio yangu. Eh. Mm. Nataka tuonane lini? Nilikuwa nauliza kama unaweza patikana saa hii. Saa hii? Yes. Sababu kwa ofisi yako? Yes. Wacha niangalie. Mhm. Nione kama naweza kupita hapo nikienda mahali. Thank you very much. Tafadhali. Kuna jambo mgeni? Yes. For now no. Mm. Ile tu nilikwambia nikakuahidi nitashughulikia maneno yako tuone kama kuna vile we'll just see the way forward. Okay. Mm. Sawa, acha nijaribu nitapita hapo ina feel. Mhm. Okay. Thank you very much. Oh, thank you very much. Asante sana. So my great fans. Mm-hmm. So guys, let's see. Vile itakuwa. Stay tuned, my guys. Madam, enda hapo ijo mgoje hapo. We love you guys. Bye-bye.